Vijana hoi, vijana hoi, mama hai, mama hai, asante sana, ameri mugeni, mugeni kaili, asante sana, baba amekuja, amekuja meru, unafuraha, unafuraha. Niongee na rafiki yangu baba. Uwe rafiki yangu uzaunga mazengi na rafiki yangu sana. Tumekuwa na yeye kwa na rafiki kwa miaka mingi sana. Na yeye ni mtu ambaye ako na moyo, moyo mkunjufu, ambaye hata kama ni mbaya namna gani na wasimama tu na mimi. Hata kama natishwa anasimama na mimi. Wakati wa dhiki, wakati wa raha, tuko pamoja. Nilifika hapa wakati ambao mtoto wake alikuwa anafuzu katika chuo kikuu kule, lakini ilikuwa mwezi Desemba tarehe 11. Kukaza mambo mengine hapo na sikuweza kufika. Nikamwambia yeye nikipata nafasi mwanzo wa mwaka nitafika. Ndio nimefika siku ya leo. Lakini niambia nikija nisije tu na kuja na kaa na wewe na bibi yako na mtoto watoto wako peke yake. Ita wanachama wa chungwa tuonane nao vile vile. Tuanze mwaka mpya pamoja. Sawa. Sasa mimi nina furaha kukurana nyinyi hapa. Vijana nimekuona hawa vijana. Ndio hawa vijana ndio maua ya taifa, sio? Ukiona vijana ndio najua kwamba taifa linaendelea. Na wakina mama, vijana ni nguzo, mama ndio maua. Mama ndio unarembesha chama. Kuna kina mama ndio inavuta magawa ni maua ambayo inavuta nyuki. Nyuki kija karibu ndio asali inapatikana. Sio? Ndio. Sasa tumeanza mwaka mpya, lakini wote wamekuwa na dhiki. Mwaka ule uliopita hata Christmas yakuwa kwa watu. Watu wengi hawakuona ile mtamu Christmas. Watu wengi walikuwa naangaika tu. Hata ile kuku ya kuchinja wa watoto hakuna. Hata ile nini tu kiki kukata hakuna. Sio? Kwa mama mboga. Na ile lugha sasa imebadilika. Ilikuwa sio sisi, tutaangalia mahasla. Tutaangalia mama mboga. Tuangalia boda boda, jua kali. Hiyo lugha imepotea sasa, sio? Sasa naambiwa wanataka kujengiwa nyumba ya affordable housing. Na wewe mwenyewe hujauliza nyumba, unataka chakula, unataka upewe nini na nyumba, lakini chakula hakuna. Sasa lakini tunasema ati baada ya dhiki nini? Kutoa shukrani sana kwa hawa wachungaji wa Meru hapa kwa kutuambia sisi. Unajua wakati ile kampeni walikuwa wanasema ati sisi ni watu wa shetani, hawa ni watu wa Mungu. Tukasema sasa watu wa shetani wanafanya nini hapa? Shetani anangoja watu kule mbinguni. Sasa wakasema wao ndio watu wa Mungu, wao ni watu wa Mungu, wanaangalia mambo ya nini ya watu wa Mungu, nataka waombewe na kadhalika. Sisi sema hatutaki unafiki. Mungu anasaidia wale watu ambao wanajisaidia wenyewe, sio? Wakenya
Wakenya hawataki chakula ambayo imepikwa. Wakenya wanataka wapewe njia ya kupata chakula, sio? Unajua kama mimi nina njaa, nimekuja kwako nipate samaki, vile nimekula samaki hapa nitakula nitashiba, lakini kesho tutakuwa na njaa tena. Lakini ukinifundisha uvuvi kunipatia chakula ya milele, sio? Wakenya hawataki samaki imepikwa, wanataka kuvua samaki wao wenyewe. Sasa sisi tumesema kuna maadui matano makubwa ya Kenya, ni tumeandika ndani ya katiba yetu. Hii katiba tulipokuwa tunaandika tuliketi chini kabisa, na hayo tumeandika kwenye fungu inaitwa the human rights section, haki ya kwanza, ni haki ya maisha, the right to life. Hii ni haki ya kwanza. Haki ya pili ni haki ya malazi, sorry, haki ya chakula, the right to food, ili upate chakula. Hakuna Mkenya atakana alale na njaa. Ndio baba. Sawa. Ndio baba. Haki ya tatu, right to shelter, haki ya malazi. Hakuna Mkenya atakana awe analala nje atiana mahali ya kulala. Nne ni haki ya afya, right to good health. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, hana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu. Sawa. Tano, haki ya kupata elimu, right to education. Kila mtoto anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate nafasi sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, kulingana na kipawa chake cha Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Haya ni mambo matano tulikuwa tumesema tutaangalia kabisa kama azimio. Alafu tukasema ati kuna wale ambao ni maskini zaidi ya wana chochote, kwa Kiswahili inaitwa hohihahi, hawezi, hana chochote, tutawapatia milioni tano, milioni sita kila mwezi. Sehemu hiyo, sehemu hiyo. Alafu wale wa mama wana watoto lakini hawana mabwana. Mwingine aliyeye bwana yake amefariki, yeye ni mjane. Mwingine alidanganywa na kijana ati dali, nakupenda sana, nitakuoa, tunaendelea kufanya kazi. Kafanya kazi, mtoto umetoka, kijana ametoroka, sio? So mama anapata shida nyingi sana, sio? Sio? Sawa. Wengine watoto wao vilevile wanahangaika, hawezi kupata elimu sawa sawa. Tunasema hawa wamama tutawasaidia, sio? Hayo yote ni ndani ya hili kitu inaitwa haki ya kibinadamu. Lakini sasa wale jamaa walinyakua ushindi wetu, hatukushindwa, hatukushindwa, sio? So walinyakua ushindi wetu, lakini imeenda kakoma kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, sinawanyonga. Nikisema haiteremki chini, sio? Kwa hiyo sasa nataka Wakenya wawe chonjo, pale tunaelekea sasa. Manake tumetoka kona mbaya, lakini tukitoka kwa hiyo kona tutaweza kuendelea mbele vizuri. Yale wanasongea juu mambo ya affordable housing, hakuna kitu kibaya juu mambo ya affordable housing, lakini vile wanaendeleza ni kuna ubaya. Maana yake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya wajaendeleza vizuri, wajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hiyo mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa public roads, public works and housing. Na nilienda huko China, nikaenda kule Korea, nikaenda kule Singapore,
kwenda kule Malaysia nikaja na hiyo mpango. It cannot be one size fits all. It must be tailored to specific requirements of specific regions. So unapewa plan moja, utajenga hii kongo ni jungle hapa, nini pandili na mnaii na mnaii. Siri yake yuko, lakini sitaki kuwaeleza watu. Mimi najua siri. Si wao wote wao kwani waanguke kwanza. Ni kitu mzuri zaidi. Sasa wanasema ati wamepata kazi jia 10,000 Arabuni, jiki ngapi kule Ujerumani na kadhalika. Si kazi ya serikali. Rais kule kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi serikali kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country. Not go and look for jobs outside. Unaka wale vile vile wako na watu wao ambao wanataka kuajira zio. Unataka utume wa Kenya ugonde kama milango watchman. Warabuni huko. Akina mama waende kule waweke kule kwenye harem. Kama malaya huko. Sio kizi mbani tarikani. Sisi tuzema hapa Kenya tunaweza kuzalisha kazi Kenya hii. Na tunaweza wakati tulichukua serikali na Kibaki. Vile kazi inaweza kuzalisha ndani ya Kenya hii. Wakenya tuko na watu ambao wana ujuzi. Vijana ambao wako na hamu kufanya kazi na waweza kufanya kazi wakipewa nafasi ya kufanya kazi. Tuzalishe kazi hapa hapa Kenya. Na tunaweza kuzalisha kazi hapa Kenya. Sasa hao jamaa wanaendesha sensa ya ukabila. Sensa ya ubaguzi. Mtu yeyote yule makamu wa rais unaongea ati hii kuna shareholding. Ati Kenya hii kuna shareholders, wengine wana hisa nyingi zaidi, wengine wana wachache. Na wewe ni nini? Wameru wasemekana nyinyi ni shareholders. Je, nyinyi mko na shareholders? Nyinyi mko na shares? Yeye ni shinda ya Wakamba. So yeye ni shinda ya Wakamba. Kuna kitu mnapata hapa ambayo ni shinda ya Wakamba. Au excuse me Wajaluo. Wanasema yeye ni shareholders. Wewe wenyewe unafaidika kule juu. Ni kweli kabisa. Lakini unatumia jina zenu hizi hapa chini. Siasa ya ukabila hatutaki katika taifa letu. Wakati ukoloni ndio mzungu alikuwa analeta hii mambo ya divide and rule. Tukiwa na watoto wadogo mimi nisikia redio kutangaza wakati hali ya hatari. Watu wa Kikuyu, wa Meru na wa Embu ni watu hatari. Ukiona mmoja akipiga pita karibu, piga ripoti kwa polisi mara moja. Roho hiyo ilikuwa ni kutenganisha Wakenya kwenye msingi ya kikabila ili Wakenya wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini baba yangu Jomo Kenyatta mmoja alikataa. Ukasema Wakikuyu, Wameru na Waembu ni watu wetu. Si ni watu moja. Sisi kwani hawa ni watu wetu kabla hatujakuwa watu wa mzungu. Tunaona? Hata sasa leo nataka kuambia nyinyi Wameru. Hakuna uhusiano ambao iko karibu na wewe sana na Wameru kuliko wewe na Mkamba. Au wewe na Mjaluo. Au wewe na Mluhya. Mmeru wewe ni Mkenya, Mluhya ni Mkenya. Mjaluo ni Mkenya, Mkamba ni Mkenya. Si zote ni wa Kenya. Sawa. Tuanze sasa ubaguzi ya kubagua. Kama kuna shida kubako wewe Mmeru, nikijivinilie yule Mkamba yeye na kuna shida na hiyo, yule Mkamba kuna shida.